Now to matters politics, where Azimio la Umoja leaders from Bungoma County have criticized the government for using public resources not to achieve activities that do not benefit the common citizens. This happened a few days after Mrs. Rigathi Gachagua visited widowed mothers in Bumula constituency. Felix Wanjala now reports. Bumula Member of Parliament Jack Wambokas accused Kenya Kwanza administration for failing to meet the aspect of inclusivity. He says there is only two communities in the country that have benefited for being employed in different departments in government. Tangu Kenya ipate uhuru, tumetalauliwa na jamii mbili. Na mimi sina shida na ndugu zangu wa Kikuyu, na sina shida na ndugu zangu wa Kalenjin. Lakini, in the world of good manners, wewe pia unaona umepata zaidi, lazima Mkenya mwingine afanye nini? Apate. Ndugu zetu ambao wako huko mbele nitakana wapiganie watu wetu wamelala. Wamboka was accompanied by other AZIMIO leaders from Bungoma County at West Bukusu ward in Bumula constituency, wanted the national government to fulfill all the promises it gave to citizens during campaign period, among them construction of different roads across the country. Embu wakaunda barabara 59 kilometers. Ikaenda Kericho wakaunda barabara 41 kilometers. Inakuja hapa kwetu, Murkomen anakuja, ako na bahati mimi sikuwa. Anakuja hapa kuambia watu wetu, ati yuko barabara kilomita 6 peke yake. Yani, hapana hanumu siluba andumifu. So kufuki ina kame nakota, sisi hatuwezi kubali hiyo. Na ndio mimi nataka nyinyi mtuunge mkono. Misiru MCA Mili Masungo has accused Bungoma Women Representative Catherine Wambilianga, saying she has failed to fight for the position of women in the society. Masungo used the opportunity to declare that she will be vying for the women representative docket for Bungoma County in 2027 general elections. Inataka mama wakurudi nyumbani, aone wa mama walio mpigia kura wamekaa namna gani. Na ndio tunasema Bungoma hii, 2027, lazima tuangalie ndani. Kiti ya mama county. Lazima tuangalie mama mkakamavu. Mama wa kuangalia nyuma. Na hatutawacha, tutakuwa pale pale, nyinyi wenyewe ndio mtaamua. The legislator has also accused some of leaders from Bungoma County who have been accusing opposition in performing their roles, especially opposing the claims of selling of sugar mills in the county. Serikali zinakuja na zinaenda. Tutapata serikali ambayo inaangalia maslahi ya watu wetu. Na nataka kutoa onyo kwa viongozi wengine hapa Bungoma. Mtu anasimama anasema Wamboka anapigania Nzoia, Bumula hakuna miwa. Shame on you. Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.